Bwana Yesu, unaongelea kuhusu rapture eh? Kwanza kanisa lolote linafundisha rapture si, ni ya uongo. Rapture ma uhuri ndio kwanza ile maneno. Umeona eh? Hakuna nabii wa Mungu anakuanga na ndevu, hakuna. Nikuonyeshe. Waje nikuonyeshe kwanza. Pe kwanza hiyo. Chukua bai. Hapo hasa ndivyo. Nataka pale tuende kama jereani. Wewe wazani. Mimi si nabii. Pale tuende kama jereani. Nabii wa Mungu. Acha nene nisonge. Yeyote aliyefunga madevu. Huyo ni tapeli. Anafaa kufungwa kamiti maximum prison. Ezekieli 5:1. Inasema katika Ezekieli 5:1. Yetukuje kwa rapture, maana nimeuliza mambo ya rapture. Rapture ni uongo. Soma usikie. Na wewe mwanadamu, Ezekieli, jipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi. Haujaenda kwa watu kupeleka ujumbe. Jipatie wembe mkali kama kinyozi. Ujipatie. Alafu ukaupitisha juu ya kichwa chako na ndevu zako. Kwa hiyo manabii wanaenda wakiwa smart eh? Ndio. Ana ndevu? Ana ndevu. Sasa huyu sasa ni tapeli huyu kabisa. Sasa kando na hiyo, ukisikia rapture, rapture maana yake kwanza wale walianzisha rapture ni Wakatoliki. Walikuwa wanafunikia mpiga Kristo asijulikane yupo. The church will be raptured and the antichrist will come after the rapture of the church. Msikia hiyo theory. Hiyo ni theory ambayo ilitengenezwa Vatican. Francisco Ribeira ndiye mtu alibuni fundisho linaloitwa the secret rapture. Secret rapture inafundisha hivi. Yesu akija hapa kama kuna Wakristo waaminifu watapotea potea tu disappear eh. Usikie hiyo. Sasa wengine wanaanza kuuliza eh, na utieno alienda wapi? Na nani alienda wapi? Na wameenda kumbe ni Yesu alikuja akawachukua. Hiyo inaitwa the secret rapture ndio nafundisha. Mwalimu wangu. Iko. Piga Ufunuo 1:7 kwanza tujenge hoja. Ufunuo 1:7. Inasemaje? Biblia inasema hivi katika 1:7 kitabu cha Ufunuo. Uhuri anasema Yesu akija hataonekana. Biblia inasemaje? Tazama yuaja na mawingu. Na kila jicho litamuona. Rudia. Tazama yuaja na mawingu. Na kila jicho litamuona. Ndio. Na hao waliochomwa. Ndio. Na kabila zote za dunia. Wataomboleza kwa ajili yake. Asante. Naam. Hey. Amina. Rudia. Kwa hiyo Yesu akija mataifa yote ya dunia wataomboleza. Unaona matatizo? Kwa hiyo secret rapture ya kwanza ni ya uongo, haiko kwa Biblia. Kwanza hiyo ieleweke. Yesu akija hata maneno yake mwenyewe anasema ya kwamba ataonekana. Patie huyu atafute vitabu. Patie huyu atafute hiyo gunia gunia unakamata hapo. Iko na kufuata mali. Piga Mathayo 24, mstari wake ndio 30 kwanza. 24:30. Mathayo inasema hivi. Alafu leo kuna chimbuka hapa mtu asiende nyumbani. Wacheni kukimbia kuona news. News ni nini sasa? Na ni mataxi zimeongezwa. Sikuaje ma stress. Kaa hapa. North, east, west, south. Hiyo ndio news. Kaa hapa. Tunataka kuweka kitambaa hapa projector. Leo tuko Revelation 13. Nataka kuonyesha mambo ya new world order, dunia inaelekea wapi. Hii dini za dunia zimelala. Hazina ukweli. Leo ndio tunafundisha. Kwa hiyo kaa nikuonyeshe ni kwa nini Kenya imetambulika sana Eastern Central Africa. Raisi alienda Marekani akona bodyguards wakubwa sana. Tayari sana. Soma wewe 24:30 kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema hivi. Ehe. Ndipo itakapoonekana nini? Ishara yake mwana wa Adam. Wapi? Mbinguni. Ndipo mataifa yote wa ulimwengu watakapoomboleza. Nao watamuona mwana wa Adam. Rudia. Nao watamuona mwana wa Adam. Rudia. Nao watamuona mwana wa Adam. Akija juu ya mawingu ya mbingu. Babo. Ya mbinguni pamoja na nguvu za utukufu mwingi. Tulia. Kwa hiyo Yesu akija, watu watamuona. Waulize wale wanafundisha secret rapture. Wanasema Yesu atakuja na hataonekana. Atakuja na Wakristo watadisappear. Kwanza hiyo ni uongo. Kisikia pastor yote anasema rapture, toka kama risasi. Ndio. Kama ndege mpya inayokuja.